Oye, vipi wanangu? Lakini mbona jamaa mimi simuelewi? Yaani scandal kibao hapa za mademu lakini huyu peke yake ndio hana demu hapa kwa sikia. Mimi naona mimi nashangaa na tena nimuone. Au jamaa vipi lakini? Mnaongea polepole. Mimi ndio sijawahi kabisa. Au jamaa simuelewi yani. Basi muongea nini wanangu kama kuna mtu mbaya ni mimi Hassan Boy, Mnyamwezi, Albino, mtoto wa mama, mimi ni mnoma. Wapi babu? Bona mimi demu. Bona kama demu mwenyewe ndio huyo. Bona kama kuna mtu mbaya mimi. Demu ndio huyo. Sasi aje yule si utaona mtanabii. Sawa tuoneshe basi. Sasi utaona tuseme. Ngoja afike basi. Tuoneshe ndio tuoneshe mwana tukutafue. Wewe aje wanangu ni mnoma. Haya seti nini wanangu hiyo. Huyu aje. Oh, stado. Mambo. Yasi basi dadangu. Samahani dadangu. Nilikuwa naomba tu niweke namba kwa simu. Wale wenzangu pale wananisuta na kuniambia shoga. Eh? Anasema hivi mimi sina deni, naomba simu. Siwezi. Kafaa dada, hata kama nikukulipa mimi nitakulipa. Siwezi. Eh, wewe. Naomba simu. Eh, alafu unaniweza jamaa. Eh? Hapo jamaa nimemwambia izani huyo. Mimi niangalie. Sawa, niweze pe namba hata nao wajue umenipa namba basi. Eh? 0786. Niweza. Sikupi namba andika nini sasa? Poa basi. Asante dada.